vile Mungu alitujalia tukapata kiti. Tukaenda na rais wetu pale state pale ilikuwa Karen kwanza hata kabla ahame. Na tukaita mikutano na kukumbuka mkutano moja. Tulienda hapo tukatoka kama 3 a.m. in the morning. Na tukaita wataalamu wote wetu wa kiuchumi na watu wetu wa treasury. Tulikuwa tunajaribu kuona Kenya iko wapi kwa kifedha na kiuchumi. Na kutoka hapo ndio tuliona ile shimo iko. Kwa sababu vile tuliingia ilikuwa pesa imetumika nje ya budget ilikuwa bilioni 300. 300 billion had already been spent without being budgeted for. Tukaangalia maneno ya madeni tukaona ilikuwa imezidi kuliko vile tulikuwa tunatarajia. Tukaangalia uchumi vile ilikuwa. And I want to make it very categorical nikiwa hapa Siakago. Kama sio uongozi bora wa rais wetu, kwenye Kenya ilikuwa ingeendelea na hiyo mwenendo, Kenya ingekuwa uchumi imesabaratika. Katika hiyo time Kenya ilikuwa pamoja na country kama Zambia. Tulikuwa pamoja na nchi kama Sri Lanka. Tulikuwa pamoja na nchi kama Ghana. Lakini hizo nchi zilifika pahali zikalemewa. Zikalemewa hata kulipa madeni. Zikalemewa kujikimu. Na ikaenda ni kama zikaporomoka kiuchumi. Kwa hivyo vile nataka kuwaambia Wakenya wote na haswa tukiwa hapa Siakago. Najua matarajio ni mengi. Lakini ni vizuri tunaangalia tunatoka wapi. Na ni jukumu yetu kama viongozi kueleza Wakenya tulikuwa wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Mimi najua in the last 1 year we have done a lot of heavy lifting of the economy. Trying to put our economy in order. Trying to pay our debts even beyond the redemption time. And trying to stabilize our inflation. Hiyo maneno yote ya kiuchumi tumeweza kustabilize. Na ile kazi ingine ambayo tuliona ni vizuri tuchukulie kwa maanani. Sana sana sisi kama viongozi we confuse development and economic growth. It is not all the time that development inakuwa economic growth. Tukaona ni vizuri tukijenga barabara na maji ambazo ni development. Pia tuangalie uchumi ya Wakenya, mfuko. Na ndio maana ukiangalia budget yetu ile tumetengeneza, hata kama tumeweka pesa ya miundo msingi kama barabara na maji, tumewekeza pesa sana kwa zile vitu hauoni, ni zile vitu unazifeel kwa mfuko.